kule nimecheza sana. Wewe tangu wenzi za maji maji. Wewe umechezea wapi? Nimecheza sana hili. Unajua ni kijana mdogo sana. Labda nikufundisha kucheza draft. Yaani enzi umeona hiyo? Enzi za babako kabla hajazaliwa mimi nilicheza hili. Mwanangu. Umeona hiyo? Tatu. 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 Yaani sichezi na watu. Force ya. Unaniambia enzi za babu zenu. Sasa mbona ni pekete tu mwanangu? Unyanyuke tu, unyanyuke tu mwingine mwenye ubavu aje. Bora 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 mwanangu umekasewa. Sasa sisi bwana hatari sana bwana. Hadi msala kutoa ujewepesi namna hii. Masiara. Toa vidwa tatu hapo na inuka. Na inuka tu. Wewe vipi bwana? Cheze hapa mkuonyeshe. Anza bingwa. Huu sio bingwa anza. Sikia hapa na kuonyeshe. Babu mimi nitakufunga babu. Hauna uwezo huo. Haya. Kijana, nimecheza sana. Wewe tangu hujazaliwa. Labda ufunge bingwa. Sawa, sawa. Niomba hiyo babu. Na kuachia haina madhara hiyo. Haina madhara. Sawa babu. Sasa unatamba nini sasa? Babu. Na kuachia. Kula hiyo sasa kama unaniachia. Mzee mjukuu. Wewe unaweza kala hivyo, kala mbele na kala nyuma. Sawa. Babu huyo. Babu unatuangusha sasa. Umekula kete zangu? Nimekula ndio. Unanikumbusha jambo moja kijana. Eh. Lakini haina shaka nakufunga. Umenikumbusha siku moja tumeenda kwenye sherehe. Ahe. Tumekula msosi, wamepika msosi mwingi kwenye jungu kubwa. Hapa na Zanzibar. Niko naongea ni kwende huyu mzee huyu hawakumpea. Vipi? Mbona mmetulia? Nini shida? Nakumbuka siku moja babu. Tulienda bichi bwana. Tukakutana na wavuvi wamevua samaki mkubwa. Hapa na Zanzibar. Ah. Huyo samaki mlimpikia wapi? Kwenye ile sufuria lako. Sufuria langu? Kwenye ile sufuria lako. Babu. Yaani wote waongo kuna